Mheshimiwa Mpina, jiandae Mheshimiwa Kunti, jiandae Mheshimiwa Gwajima. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ulionipa. Swala kwanza ni mambo ya kiujumla kwamba wizara inaomba bilioni 110.899 kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake katika mwaka huu wa fedha. Sina tatizo na hilo, na ninaamini kwamba hizo fedha zinawatosha. Lakini la pili, napongeza sana serikali kuyapata masoko ya Saudi Arabia, Qatar pamoja na Falme za Kiarabu kwa ajili ya kuuza nyama nje. Na muuzo wetu ya nyama kule nje yamefikia sasa tani 4497.7 ambayo yana thamani ya shilingi bilioni 56.78. Huu ni ushindi mkubwa kwa serikali kwa sababu tulitaka iwe hivi. Na kampuni hilo la Tan Choice pamoja na Area Food Industry tunawapongeza sana kwa hatua hiyo waliofikia. Lakini jambo la tatu katika mambo ya kiujumla ni muungano wa makampuni majors, yani zile majors za makampuni zinapomeji. Taarifa ya waziri inasema kwamba zaidi ya makampuni 65 yameungana bila taarifa ya FCC. Sasa unajiuliza, yaliwezaje kuungana bila taarifa FCC? Kwa sababu muungano wote ule wa makampuni unaruhusiwa na BRELA. Sasa BRELA anawezaje kuruhusu muungano wa makampuni bila kibali cha FCC katika taarifa ya waziri? Lakini jambo lingine nalotaka kuliongelea kwenye mambo ya kiujumla, jambo la nne katika mambo ya kiujumla, waziri wa viwanda ameeleza kuwa mauzo ya nje katika masoko ya Ulaya, EAC, SADC, AGOA pamoja na bara la Asia yamepungua kwa trilioni 2.851 katika mwaka wa 2023. Lakini waziri wa kilimo alipoleta taarifa yake hapa alitueleza kwamba katika masoko hayo mauzo ya nje yaliongezeka kwa trilioni 2.86. Nini chanzo cha mgongano huu wa takwimu kwa mawaziri hawa wawili katika kipindi hicho kimoja? Nadhani katika mambo ya kiujumla. Swala lingine, mchango wangu mwingine katika kipengele cha tatu ni swala msamaha wa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa tukiletewa hapa misamaha ya kodi, tukiomba misamaha ya kodi ili kuweza kuchochea uwekezaji, kuweza kuchochea mauzo nje, kuweza kuchochea ajira ziweze kupatikana kwa wingi, lakini na kuwasaidia wananchi wetu kupata bei nafuu ya bidhaa wanazouza, wanazo bidhaa zinazozalishwa hapa nchini na kuongeza mauzo nje. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, utapitia hotuba ya waziri yote. Mwaka jana tumefanya misamaha na miaka iliyopita tumefanya misamaha. Huwezi kupata tathmini ya misamaha hiyo. Tulipotoa misamaha hapa kama bunge, tumeleta tija gani? Imeajiri Watanzania wangapi? Tumevutia uwekezaji na kuingiza mtaji wa kiasi gani ndani ya nchi? Na eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, lisipotumika vibaya, lisipotumika vizuri na tusipopata feedback sisi kama wawakilishi wa wananchi, tulitoa hicho kibali cha kutoa misamaha. Leo hatuambiwi hiyo misamaha ina tija gani? Leo hatuambiwi faida ya hiyo misamaha ni nini? Tumenufaisha nini? Tusipofanya hivyo, na bunge linalokuja ili tuombe misamaha tena, tubariki misamaha mingine. Na tukiendelea mtindo huo wa bunge tukaendelea kutoa hii misamaha bila kudai kufanywa tathmini, hili eneo la misamaha ya kodi linaweza likatumika kama eneo la biashara, kama biashara zingine ambazo zinafanywa na baadhi ya watendaji wa serikali na watu binafsi na baadhi ya mawaziri na watu binafsi. Mheshimiwa Spika, utakumbuka nchi yetu kwa sasa hivi iko nyuma sana katika ukusanyaji wa kodi. Tuna 12.5% tu ya pato la taifa ndio kodi tunayokusanya, ikilinganishwa na nchi za wenzetu za Kenya na Rwanda ambao wako kuanzia 15% mpaka 16% na kuendelea. Hii changamoto moja ya misamaha hii ya kiholela, lakini na vitu vingine. Sasa kwa mfano, tuliwahi kusamea hapa kodi ya uunganishaji wa matera nadhani na haya magari yanayounganishwa. Haya magari yanaletwa yakiwa yamekamilika. Hapa kinachofanyika wakifika hapa wanashika spana tu. Unaondolea kodi, unawasamehe kodi. Halafu unaenda kutoza kodi ya muunganishaji wa pikipiki, muunganishaji wa baisikeli, muunganishaji wa bajaji. Huyu anatozwa kodi. Huyu mwenye gari kodi hapana. Huyu mwenye tea hapana. Sasa hizi kodi Mheshimiwa Spika zinakuwa hazina usawa na hatutendi haki kwa wananchi wetu. Na mwisho wa siku, hata ukiangalia tumevutia uwekezaji gani katika makampuni mawili yanayounganisha magari hapa? Waziri ametueleza hapa ni bilioni 75, lakini yote ni makampuni ya nje.
yote ni makampuni ya nje bilioni 75. Bilioni 75 makampuni yetu ya ndani hayawezi kufanya biashara hiyo. Lakini kusamehe kodi ya wawekezaji mahiri. Hatujaambiwa toka wawekezaji mahiri hapa tuwaruhusu kusamehewa kodi. Wameleta tija gani? Wameongeza kiasi gani? Ni makampuni gani hayo mpaka sasa hivi yaliyosamehewa katika kodi? Na ukienda pia kwenye transfer pricing na kwenye tuliondoa 100% ya msamaha hivyo hivyo. Mheshimiwa Spika, misamaha ya namna hii ambayo hatuletewi sisi kama wabunge kuletewa taarifa ya misamaha inayoombwa inaweza ikatumika vibaya kama nilivyosema na kusababisha nchi yetu kukosa mapato, lakini kuwasaidia watu tu, kwa sababu inaweza kutumika kama biashara tu. Kama bwana wewe tutakusamea kodi, fanya hivi zitu kusamea kodi. Ni mambo ambayo hayakubaliki. Lakini swala lingine ilikuwa ni serikali kufuta faini ya 15% katika utaratibu wa PVOC. Tuliufuta huu utaratibu. Na utaratibu ulifutwa, na mwaka jana wabunge tulilalamika sana kufuta kwa utaratibu wa PVOC. Na leo waziri ameshindwa kutueleza imepatikana tija gani katika kufuta utaratibu wa PVOC. Tumepata tija gani kama taifa? Mwisho wa siku nini kilichotokea? Tumefuta utaratibu huu. TBS ikiwa haijajiandaa vya kutosha, haina maabara ya kutosha, haina watumishi wa kutosha, matokeo yake nchi yetu imegeuka kuwa jalala ya bidhaa feki na bandia. TBS ina hao mavenda wanaotoa hizo service katika hayo maeneo husika, na wana mikataba nayo, na moja ya kinga ilikuwa ni 15%. Leo tumeiondoa mikataba hiyo. Matokeo yake TBS anaweza kashtakiwa wakati wote nayo makampuni, kwa sababu hiyo 15% ndio ilikuwa kinga yao ya kuzuia watu kusafirisha bidhaa kutoka nje ya nchi kabla zijakaguliwa. Leo tumeiondoa, na nchi yetu mheshimiwa Spika, sasa tunaigeuza kuwa jalala, na watu wanaweza kuikimbia, kwa sababu kama hauna mifumo mizuri ya udhibiti na unaondoa mifumo ya udhibiti kwa maksudi, unategemea nini? Nchi yetu imegeuka kuwa jalala, na hakuna tathmini iliyofanywa mpaka sasa hivi tumepata tija gani. Lakini ukweli ni kwamba bidhaa feki zimetapakaa kila sehemu. Wananchi wetu wanaumia, wananunua vifaa vya umeme feki, wananunua matairi feki, wanapata ajali za hapa na pale, mpaka pikipiki feki kwenye nchi hii zipo, na watu wanapata matatizo makubwa. La mwisho, Mheshimiwa Spika, ni swala la mbolea, biashara ya mbolea hapa nchini. Biashara ya mbolea hapa nchini, Mheshimiwa Naibu Spika, inavyoendelea hivi sasa, tulikubali kama nchi kutoa ruzuku ya mbolea. Leo walioenda kunufaika na ruzuku hiyo ni 25% tu ya wakulima wanaotakiwa kupata mbolea. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ni 25% tu ya wananchi wanaotakiwa kunufaika kupata mbolea hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ninashukuru sana kwa nafasi na kwa mchango wa Mheshimiwa Mbunge. Nitaka tukutoa taarifa moja ambayo ili aendelee vizuri kuhusu swala la strategic investors. Taarifa ni kwamba utaratibu wa strategic investors ni kwamba muombaji anaomba TIC, ipo kamati ya kisheria ambayo ipo na sheria ya uwekezaji mwaka 2002, mwenyekiti wake naibu katibu mkuu wizara ya fedha, inakwenda kwenye NISC, mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hatimaye inakwenda kwenye cabinet. Ikishaidhishwa na cabinet, imeisha. Hivyo ndivyo utaratibu wa sheria ulivyo. Kwa hivyo utaratibu wa kuleta bungeni haupo. Mheshimiwa Naibu Spika, asante sana. Mheshimiwa Mpina, taarifa hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa yake siipokei. Na hapa ninachotaka, tunataka uwazi. Tunapotoa misamaha kama hii tunataka uwazi. Uwazi huo yeye leo hii angetueleza toka tutoe huo msamaha ni watu gani walionufaika katika maeneo gani. Ndio hicho ninachotaka. Uwezi ukasema bunge litakiwi kujua. Kama litakiwi kujua, kwa nini ulikuja kuomba hapa kibali cha wewe kwenda kutoa misamaha hiyo? Mheshimiwa Naibu Spika, niongeze muda nimalizeje kipengele changu cha mwisho sasa, kwa kusema kwamba sasa tuliruhusu kama serikali kutoa mbolea ya ruzuku. Wanaonufaika sasa hivi na mbolea ya ruzuku ni 25% tu ya Watanzania wote waliojiandikisha kupata. Mheshimiwa Mpina, asante, muda wako umekwisha. Tukikiongezea utachukua muda mtu mwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpina, asante. Mheshimiwa Gwajima, jiandae Mheshimiwa Ngwasi. Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru na mimi kwa kunipatia muda niweze kutoa mchango wangu kwenye wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze na swala zima la leseni. Mheshimiwa Waziri, mwaka jana nilichangia hapa swala zima la uwepo wa leseni moja kwa wafanyabiashara wetu. Lakini wakati wa taarifa za kamati pia nilitoa mchango wangu kwamba serikali na wizara muone sasa kuna haja ya mfanyabiashara
ambaye ana biashara zaidi ya moja kuwa na leseni moja, badala ya kumsumbua mfanyabiashara kuwa na leseni zaidi ya moja kwenye biashara zake. Lakini mheshimiwa naibu spika, swala jingine ni swala zima la uwepo wa taasisi mbalimbali ambazo zinatoza tozo mbalimbali ili huyu mfanyabiashara aweze kupata huduma. Nalo hili mheshimiwa spika nilisema na nikatoa ushauri hapa ndani kwamba serikali ione sasa tuwe na kituo jumuishi ili mwananchi huyu anapokata leseni, anapopata tini, ajumuishiwe na hivyo hizo taasisi zingine kama OSHA, kama fire na watu wengine wote, ili uweze kufanyika kwenye eneo moja, lakini pia alipe malipo yale kwa mara moja badala ya kuwa tunamsumbua watu mbalimbali na kwa wakati tofauti kwenda kumdai hizo tozo na hiyo michango mingine. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, jambo jingine ambalo natamani kulisema mheshimiwa naibu spika ni swala zima la wakala.